hapa ni Kigamboni Kibugumo, sehemu nzuri kabisa, na zani unaona majirani wanajenga, lakini eneo letu ni hili hapa, liko tambalale. Ni mita 800 kutoka baharini, mita 800 au 1000 kutoka baharini, na ni dakika 10 kutoka barabarani. Eneo letu ni hili hapa, tunazo viwanja milioni 11 tu siku ya mita 400. Viwanja vizuri, mazingira mazuri pia. Karibuni sana wateja wetu, kama unavyoona watu wanaendelea kujenga nyumba zao za kisasa, na wengine wamemaliza. Nadhani mwenyewe ukiangalia unaelewa nini namaanisha. Baharini sio mbali kutoka hapa, ni kama mwendo wa dakika 10, lakini ukinyanyua gorofa unaona ufukwe wa bahari. Karibuni sana wateja wetu Kigamboni Kibugumo, milioni 11 tunapata kitu cha siku ya mita 400.